Maraba menji wangalizi na mshirizi wa tukufu wa ASMC na nawaja uzemba waza matangazo kukusu usharike na ufanyazi wazima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na mdisami hiba ila khatilafi ya jiri mwana nyasulu karibu wa nurungu hakuika wajibu wa kupe emisyon. Sha karnaula sa wakati hama lihili mwabiaoni ngarjuhuni ka sanshafi ya ize salamu ya laudio wakazi tujunji ya lumemasu ala ya hatu. Hassan Shafi, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gawena zaidi ya kazi za ulaulio kazi ya Komori, idirju njiari wa masuala hatu. Raba menji, mwana majuralist. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi kaim. Wa salatu wa salamu ala ashrafi al-anbiya'i wa al-mursalim. Habibina Shafina Mawlana Muhammad amma ba'di. Watukufu wa Komori mnyeshimu dani. Watukufu wa Komori mnyeshimu nze. Yidi mbaraka nizi ujolo hulu samu haja manda umu leke shoba haa hamwando ni tamani mungu edula ka yidina alfaizina awami bada awami nizi ujolo hansi na muo hata hale kamwa benze ya basawwe masuwa ya Komori nana wananyasi waroha hawenda watsahe dzihiru harumaze nzi za etranje nizi ujolo jailia wa hunde dzihiro jema Nyezi mungu jujailia wananyasi waroha tena awenda watsahe maisha halumaze nzi zambali nambali Nyezi mungu wabuleze nziya Nyezi mungu ya jailie haini mruweka unge na haji Nyezi mungu wabulie yoka mga benze Nyezi mungu ya jailie wakomori wikao haini mungu na kubayan rongo Nyezi mungu wabulie zo eka mga benze Nyezi mungu ya jailie ya komori ipepeye Isha Allah ta'ala Nyezi mungu artsaule juka na kheri ni masiwa, artsaule juka na kheri ni nzi, ikamu kwa benze. Niveshe umuhunwaidi unu niveshe guvernori wa ishesi wa shangazija, wana Ibrahim Mze. Niveshe mzadi Shamina, niveshe Dr. Zaidu, niveshe hujimlifu wa imasiwa pia, rangunzu wani ujamwali ujangazija, niveshe umuhunwaidi, kaidi mbaraka, ngarjuhunda maha jamadawu na jamadawu ni kamu kwa benze, isha Allah. Maraba menji Hassan Shafi, alias Terzege. Baadhi ya huwa Komori ngone sokaya hizi yarisazali izo uizo ngendao no sisa ya Komori nsini hanihili ya Komori ya sansini sazi nuhenu siku tsuhole ngutrao leo shingo leo jao yedi hata abahani tsuhole ke tsone ha mishahoke mabahazazi wa yeha hata wakata hemi simashu wajiwa yeze nga waboka na asha wanuyo kaiti hata Nchuali ya basmati kwa 1 kilo ngeringao majana maidida mungu mfukari hauna mungu mirandaru takriban Suala hama nilo hujuli jibu hana mnachi Sikau tsa hatereze suala wikawe suala ya niwea wano muhimu Le suala ya hema ulama Wahantia Rije rijadi Zimbabwe karjasoma Wala sile wala dhimuru wajibu Shangara mbao kana nsi Ihana ilmu Nsi ihana mungu mbiliwenda ndaru ya mwanu do sila hiyo ndiye awali ya mwanu do armansi ekensi kwa tu respecte Mwenyezi Mungu hizo ya hamba Mwenyezi Mungu etuifanya hizo ya zao tika ujawa njeni jali zize ima ulama uwa hensi hatu ka fundi weda wa soma rajara kubalika we fundi hamba iza sharia za kislamu si hakim fundi wa dini ya tebalbala harma ima soya hawebe fundi Nyezi mungu kabenze mungu kabenze fitna. Tume Muhammadu sallama kabenze fitna. Hauka fitna ya mba al-fitna minashadu al-katra. Fitna lo zero, hana mungu ya tinza manadia. Habungeye, rika ujari rijali zizema anarambi ya mafundi wapi. Wakubali rakubalika umafundi. Watijibu hesha rafa. Choka umafundi. Hauka fundi, emanaramutwe, emanalo fundi la urakubalika fundi. Ika fundi wadini, humundia na fitna. Na balibala za uyenga enzi, za uyengera isuwa edawla ulio, izo za honda wena ye. Kamutawana ambitana. Ikanga wa problemu ya kidawla, hau ya kiezi, ya ukawefundi wa ulama wa dini, wakura kubalika ulama u, kutuanza ra isezali, yu afira honda wena ye. Yu afira honda wena ya uka, nyesi mga mbakana. Ika uyenge mwanaida mubure nge na izo juka ufanyili ya. Kartuma biyani wakaya nisoma na nisomo, sikarja soma. Chala zima ngariko misiri, ngariko armaze darasa, ngariko armaze darasa, ngarishezi mafidiotu wa dawa. Ya hula zima do respecteana, ima dhoma na waliyo. Yo respecteana, ho respecteje, dukana lazima fundi.
La réunion est solitaire. Ils sont tous les gens qui ont été élevés. Ils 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 ont été élevés. Si tu me regardes politique, dis nous, il va dire la politique. Bah, mais c'est un canal utile, quoi. N'a pas rien dit ni politique ni autre chose. Parce qu'il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens qui ont fait des choses. Il y a des gens politique. Il y a des wandu wa mdunke bai Abu Jahali alayhi lana ni wandu hai wakaufanya politiki hao wa hunde wandu wakendao nao hili wasajawe wa tie balbala halumai dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambati ndiyo Mwenyezi Mungu kajakubali ya dini hai hili warilwa iwe mna shioni wa soma dini rikubalika wa mna shioni wa soma dini habisa dini rielewe. Chasse belle belle ça m'a fait un jeu de tout mon attitude n'est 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 Shaba honga wana nchuya hako. Hakukutuwa inga mrubu ureka batisha tunga. Ngabunga wana namna. Mafundi wa dini mwetambali ya mfanyo nrugu buko. Mwemarege dini mwepolitize. Mwaitiyaru wa politiki. Mwifanya wa namna za ukana. Leo, nga mrengo dini mwibadiri. Mjoka zinaleze kweli. Shaka mbadiri ubadaka mtuwa zali mawazali. Na mwanze mtanze. Mwezi mungu wa madari. Kana kama naka ushinda mumboe. Sawabu mwezi mungu ya mika. Izo namna. Apogelezi makwezi. Sisi nwanuladhumri mjibuni. Shangara mba ukaze hakizini, na mtafadhali kwezi mafundi wako. Gari mikeli mastehi hanyu, na mreze tinu, ile husha. Na mreze tinu, wana kubalika sima Islamu, kubalisho mrabi yao, msikia mtu sikia haruma balibala leo tena. Mriminyeze mnyungwe hatu, mnitia haruma ukafiri, nesikana uparukaru makafiri, haukasiri juu harungu, wadazatu wama Islamu, rihundu wababatu wama Islamu, rihundu makukatu wama Islamu, rihundu mijiatu pia wama Islamu wenji. Kana namu juwa mri poteze mtikiyarma, mri tiyarma rupfir, ya ulitoharma usilamu wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Au lazima rijeri mambia ni baru kwezi, kana mretse tini rehusha harme dini. Uluna balibali ya hina mwa hedda ula lakini yunenae. Shakana namu mbali nafasi mtren tini, harma rupfir ya uyenge dini ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ya ukana fundi fulani ya mejao, fundi fulani ya mejao. Sinena mna iyo, kutuanze muftora, iyo aferi ya hamo dayo nao, kusuomu hama dao, inda shina nilone mafunda mandao. Chamsi njie mjuha mjia rama Facebooku mlangani hukana vanu vanu imamazali yende mwahi dola na mwanzi ika mjanza yende mwahi dola isi mwamiketa hamika hamiko tukufumu hamara ya rabu yukunga mdo tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chatsinda ami wala tsinda awe buflani ngele awe kujotaiki ya rwa hali Mwenyezi Mungu batisicha. Ya kulesi mari, rijewanu, rijeleze suwala iluka. Mwenyezi Mungu ambakana, na rimiste gini. Tuwe Muhammad sallama ambakana, haini mungu ya inga fundi. Ya wahamu yengi. Nasikia na jutari mwengeni, haukai fundi watu mtuwe Muhammad sallama. Na rimiste hivu, nasima rimiste gini bani, shana mfanyi za uka rimiste gini za kwedi. Mreze batani ya ndraba mafiti. Zero ptwiri. Ne politiski ya upolitize gini ya Mwenyezi Mungu sallama. Haini mga haba joku jayidi. Allah, batuka balibala ya hamizi. Ya nifunga tumala shiyo nje mahali ya mbechao tijao tijao. Katwanza hezi ya mbechao tijao. Bani hezi ndani. Yedi ni ya mungu ndani. Shedi ni ya mungu yonde asi. Yonde asuri hatu. Ndi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karna ukada koro mje mriki ya rama balibala. Bani hindi mtiti ya mashia. Imi titi ya maislamu. Mahabusa salawati. Si wanu razola ni mafuni. Ni wanu maislamu. Wajuhu wa mredi ni ibanu. Warithisha si wanahango. Lazima respecte ya dini ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ujerjeri njiaru mabatan balbala, mjiaru mabala, balbala harma ya dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. Haini wakati wa joja yidi Allah. Watu katabu za intiru ya ukana mafundo mbajao, mafundo mbajao. Zenguzo kisi haki.
ngarasimisha wakazo tiziaksiona hani kwa tujiwe wa sine ramba ni mafundi ngazo juu wakati ngazo juu ramba sini mafundi sana haukana wana ilmu mnujua somo shayo juu iroha he martado ya dalia ya bolia simari mrespekteni ikakamje dodwela ikakamje dodwela kana mrespekteni siwa saya kachu amerika ni wangu kwa mtu mtu badala ya rutwiri harmeti ni mizi msukaru kwa tarani na singa tsaho iti ya tuini mizi mgu hayanzi hauka sisika jana fitna la hidini si ukubalika mizi mgu ya mzima si tunde wangura na kubalika mizi mgu mtu wa Muhammad sallam habu ho ali hilafa singa amerika mizi mgu haamini mtu wa Muhammad sallam hamike hilafa hamika ufundi ya jari somi ya silimisha ya mwune fundi wa tutuwa Muhammad sallam waeche kani mafundi wa saya mlomi chini na mjomu tebali bali harmeti haidu siku watu kaidi Allah mtuja mtebali bali harmeti ya umarafa siku fulani ya umarafa siku fulani yeri kienda wadoka na baraka na mtafadwali kwezi ya zamba wa wakati hapole mpole chena mtafadwali mafundi wako mkubalika ni mafundi sila kubalika ni mafundi mjirespeta mjirikesha ushaani mreti mwengu imamazari ya wafira kudawu nai mkumbu yungu bure narutuka mkumbu bure mkumbu yungu bure shaya alimamazali mnashioni ya madawe bu fulani ya mungu mungu bure na mnyesi mungu amba kana mbukado yenga mdu haku hauka huyenga mdu bure zona faida nziro ya hanga mizewa nede hizo nyine marambia ni mafundi kashiongoshi nchi upata mdu haibu na mdete shiongoshi nchi ni mafundi watu bangadu ya mafundi bangadu ya mafundi wadunga mafundi alarume mafutora ya hatu ya hida ula ya kumori wadunga mafundi wakia ungwambweza ezambili hao ezambao ezalazimu wawadea wakao wotu mafundi baada kwa tulespekta izu wanzao na mnyesi mungu haungbu fundi mzima mtume Muhammad sallama ajari alimisha harialimisha hachamikali ze wizarazimu hamikali ze hamrithishani ni mafundi watu ya mulazima mkeyama mtume Muhammad sallama kamna tushira tuduga zimunguza haipia wakandia tole nyongo sha lazima mlisteji mstehini wewe fundi ukubalika ufundi mimi nashioni kubalika ufundi wangu hizo namna za upenzi shikeni namna inu na mtafadhali bainsi amjogi rotsa na sika tutari kama ndenosi wakati mizimu kwa behema jiala hore ndenosi kar tutari kena namna hiyo ngal tsauri kama stehi ya kutai mizimu subhanahu wa ta'ala na hustehi walio waligasi toma na zakai basiwa hizo ni desemu na zao kutukubali urizi kutakubali kujarizi ndio bakisho watu wakati wa hapo juhuja bakana huimari minye hizo atanziani kana huimari minye hapo hiyo message na kwa Japan nimeshe mafundi watu watukufu msoma kirespe shaka mwambie mastaika na nilie imani nilie dini baba nilo kutire kama ngu swali ya tende harimu usilamu de imani ine mwaramia ni mafundi na nilie dini hatu harimu masiwa bade manetini ya tukai hamaji usilamu hiju ya harimu tsimu shaiga tsiri zojo kan tsiri hamaji ama tsiza hamaji mungkin na rinu respecto ni kanima fundi watu na mlesteka si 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 wana zionu hanyo mreti si zebele bela za hima suwa haini wakati wa doja haidi ni Allah watu katabu ya rmima suwa ya kumwa sinu kuzo ti ujisa na mangaliye harman tsiri njiza swali wa mjale sina hojuzi kundaro harman tsiri njiza wala letranje si njiza swali juzi kundaro shamtu jamtu tabali bela harima suwanu mangamizi masuwanu nyisi mga rengele bela heriveshe na hii garihana ukalibale hija kanaka ukubalika mimi shaletu rengu wa inu wema kanaka utali hurengu wafu amba jau shaletu ka urenga pia ina mna umichitaba wema siwa pia na mungi garihamba ukana kwezi mafundi wapi ya aminika ni mafundi nikubalika ni mafundi na mlete shiana na mlete upehu na mlete ruhombi beuku mkamruezi mnyezi mungu na mlete niyambi ni ruhombi na niyambi nizia kusadi zinji baizo mnyezi mudi afanya hata mani isazali ya kira iso ya daula amara ya raru kamna ushila mumzi ya hauka mnyezi mudi afanya njini mafuji sa njiti mnyezi mungu na mnyezi mudi kufanya izo anzao hauka hamba wa yamkuru Allah wallahu hayri lmakiri yende mwenta makiri mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala chatindanyi wala tindasi abunga mfa uo nga rikazo abu mfa uo rimambie ni kanyi mafundi watu lazima li mstehini shaka wakati ukao karana ujwari mstehini ensimu yangamize haramanuku bukoka jaladini lazima respecte masiwa respecte mafundi watu mrilile amani masiwa rilile idini hensi ya Kongo
isole zinamna na kauti ya wanumje zambe isole zahali zimada muhimu na kauti ya zambe banleo mrudi nji harumeza satena wale manama huniambia mvua wahe tsohole mimi amabuka alimama zali hakika imama zali ajota nisini irehusha shaka sina wabirilizi waji yawa na sina wabirilizi waji nroki ya sautusha wabirilizi waji wekao wafanya hundu ngobo kakajalikia na usila mwatu ezo lazi nesitwadi ya ambizi wawarima siwa madirektoru wanomeo harumaze madirektoru wanomeo harumaze wizarazinu harumaze wanomeo munu wafanya hundu ngoza tutaiki hako hundu wanomeo wende wake direktori wa societe deta fulani virilia insu hole virilia ima insu hole chama direktori mwanomeo mtu ufanya ze staiki harumema siwa mfanyo msetu mfanyo nti mfanyo mabani bani etini hanyu etini giona wenyi Etsiru tinda abu miruadi. Etsiru tinda abu junaidi. Etsiru tia abu miruadi. Etsiru tia abu junaidi. Shaini ya hema swapi abu junaidi. Abu miruadi. Mreke tiru mwirende posho la hanyo mfanyo zo manzao. Tuhole ya nisikito tawa zabari hindi. Na raisu heda ula ngudebloke. Ngudebloke hile ntika ya mhamani. Baranyi ni madirektori manumeo nga mfanyo zo manzao. Ngarjoso pareni. Hukaka na mbani nafasi mfanyi zo manzao. Yala tima luka ya hanyu. Yala maluka hee opepila soko mreani. Na mwagina mtafadwa likwezi. Na mtafadwa li mbule tinire husha kwezi madirektori. Mlio leo na maministri mlo leo. Na mkubale ya kenti inyo hatu sonti. Umu jitama alimasi yuwa. Kaulungu hali yungu wajoshia nga kawi mrulasi. Leo uri takle hali. Mimi nga mina haki na bezo waka miraya mkomori. Mimi raya mkomori. Nchutai maisha angu wa miche. Na mtuhe maisha hee komori pia. Yaba sawe. Mimi mbwa ni mama zaidi dako rami dako. Shangi sina ukata kuro wando fanya msajaji jarume masiwa. Watienti harima rupti rinziro. Watienti harima problemu ya watu wa ikono wami harimeti. Yesu lisi ahwe lini bali chuhuleta inuhe ya kabati tartibu. Kabati warungwa wa shapi wa siziluku. Aa, wanendugo ilomani inuwa era iso hedaula. Era iso hedaula ndu landela olinu. Kana uja renge wizara rinke ono wakwa tutuwa mnyezi mungu, ike watu kwa zede sango. Hakamdu ujwa mnyezi mungu ndo utawazo haswali, hafanya ibada. Uwanjuu mkwa zedo manazino kwa swali, hafanya ibada. E imani yungu kwa, jeneka na imani yungu uja msirini. Imani yungu uja saundi zinungu fangartabi ya oswana titi, siwanditi, rafanya parti ya sesera, huima hata leo, rafanya wangu wa jawa leo, wanjiwa sabote nsi ya kongori. Hayo sikitwa matole hata wali sikitwa ma kabati mwe njarima nasiwa. Sajeri no jo vesha isa hela ula ili zenongo zinozi zibadili. Zenongo zikatsa zibadili. Fa fama tu rais daula. Ngatsa zenongo zinozi zibadili. Ka jabadili kana ukata ko rena mnayo. Na respecte nga mu respecte rais wa daula. Ngari ambia zenongo zinika ka jabadili. Wanu wanu kana ngoba nafasi. Kanongo banafa sokan siyo henda amba yiro ula siyo henda ha sante siyo henda apare siyo henda amenje kabatima yiro ula kabatima yermiti sabani zibelilo kanongo jwa kena mdainu likari mabatani za mafiti ya bo lazima respecte era iswa idola respecte madomano liban waende sawa ze wizara za hondo waende sawa nai kachwa respecte ngarambia ukana na mzio digo ibao komori ngwatawara hushambavi. Haini wakati watu kwa problemu ya tuhole. Haini wakati watu kwa problemu mwenji. Sabari hindi, sabedi kwa. Na imuwa heda ule hajota enti. Haini wakati suvasi yoza utolwa. Yeni kurika ike njema. Wake ntuhole harmeti. Wake mwenji harmeti. Zinongo hizo pia. Nazibu lukawa. Sabari hindi lohele namna yu. Kartujiri wa hata. Si wanashama wa kipartia serse. Rahimile muwa hedola. Wabangari mambia wa nikana leo. Raka ujabano. Rijaribi hunguna hidi leo. Mambia wa kumori. Kangartuka na muwa tahale. Kamunga benti. Mwenyezi Mungu arujalie hunde madhama na wa kweli hunde madhama na wema rais wa heda ula jua tungu wa madhama na wajoka na imani ya masiwa wajoka na imani na mabavu ya hao walitende leo kama mwenzi hizo ndizo lugu bukao rika ujabana jeri zambe leo ukana Mwenyezi Mungu anke rais wa heda ula sawabu ya mike matomema ya mike umulimle dene famia ene aramia ina asiba tusera mdunga ya hunde wa nyumeni wa jukana zidwa manasinu wa juhele wa kao mzula wa riwa ni wangu wa juhele wa uhensi ya namna mkudu ya ladhini
شكلنا منا هينو وكمورك أنا ورخوشة هينو وقت استوتو على ما problem أبو غير كأو جمال جري رسميشة ريانبي إما الدكتور واي إني كور ميلواتي ريانبي كنا قال دي مو كموري وروحي أرمى زنزايا وكموري قال دي مو هنري مهيل وعلي وهم نتصور يا وكم كموري هنسا ما إلي هنن روفي نبغى نرجع كم كموري ولي من روفي من كموري ولي من أبو شيء هنسا ما إلي يا هم قال سهوا ينسو هلاي جي حمودة وهركبان وكموري ولا وهرمى زتابو يوجو كوارن جزء تقول وياها الفرصة دلندرو يهاتلو أنجية وارن جزء تقول وأولي زمرا هي يسولمنا هكمان يجو كيني كعبون تقول زايقة نميرم أمي أليا كيني مكم أمي كان عبون تقول زايقة شيلة دي ما الفرصة دلندرو أنجية وارن جزء تقول إنه وأولي زمرا هي ومرا هي وارو هرم problem يتقول هكمن كم ريان زمان يلي هن روفي نبتة يا أولي زمرا زمان بمساجيني وصيلي الفرصة دلندرو يتوفي هاتلو يا أوبيرليا يا ما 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 كوميرسالون أو كم كوميرسال جو كيني كمان أتصل وياها وحتىها ميتشون من غابون بوي جويلو ولوني هو نهوزو في سكين كيس ميتفر يسخيني فمادو وخيني شاسيني روالين كلي بيرتو فانيز وانزاو أو كان عندي وزيرا روا وياها على كل حال زنقو جوسيا شيء ما نبكو وادون هو كتوين يجي كتوين يا لو كانوا غابلوا وانا فاس وفانيز وانزاو أبغى غير تصورهم بكانا يدريتر واي إنيكور تصوره سخصوني من فرصة دلندرو وانجي هرم مزه مغازي واتوين سوولا غولي زمرا هي دين سوولي حاجه كجكدت اليا كينيا مونكر سو امريكا هيسا نودي مرا بيري باجي سوولي هرا كبام وكومور ولا مار مزن زايا امري جي هما رارو كومور كان زمايل انا روفينا موغو يا بكرنا وجوري كان ما بروبليم يا سوولي على كل حال نزل غوزي كجكايا زابتي ديزولو ليو يودي مانا موكانا امينو كازي زي زافيرا زينكاس جاكايا دي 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 زي رئيس زالي لانغو دي سي اه او سامدي رئيس دي زي رئيس زالي وانا ركوبلي يعني بابانغا سي رانونغا سي هاني ملوغي دو ني سول ريسبونسابل هاني ملوغي دو مانا واي ايزو امباو اه وانو سي وان بكرا اي سازالي كاجو كام يا تيمي شاكي نا مونغو واي وامزيكيسا دي فامانا اي زابن دي وان واي وامزينغيزا زان دي واي ونو كانغو واي يسو واتو واشا واحد سيو يو فيريا ها شامتا ونا بكان دي نا مونغو واي وامزينغيزا wapewu waniambi watu na muda neti basa uhe maadui wa neti karwa jua gabu wanruka mwana imani neti karwa jua tena hukaini mwana mkwa wizara utushida yende sena mna wala dhimu uti mwana imani neti ika kutushida ranti wanzako wanesha jana disponibilita hili nisa jana kutuso mwana hili kati si jiso mwana utushida lizo Eka kutushina wa reponde ze namna wanikiwa mbujusu mwono huzi ya mbakanti na ushina Rasid na Rais Walonjizi wa wahamma wa Yonde kukajali mamuru Yonde kukajali mamuru Yonde kukajali mamuru Ika usodunga kainu njizi Shangaba mga mabu kumujose ya kona mweya Inuda inga majose kukana heshili wa kia hibi henza hesava Ihabia zondo Ihabia zondo Namu Amerika aza itua Karana wabamu nafasi sasa leo Rais ya zarekana wabamu nafasi Yafanya msetu yafanya metinu Nipufu la hae waiche Nsinu wa komori kwa tsawo na raia komori kwa tsawo ndema hindu wale watsawo ishi mwenjeni watsawo ishi nzuri kuzo tunzozia ni pia gasi e nsiki bia shanti na rona nisha ni yangu 2016 ya ringezi watso watashilio taabu ya mbendo kwa gasi bani ndo mane tsini ito ito panga lokana kartu amine ba vititi fanshia yimbo vititi kartu amine fanshia ba vititi ndi ze enforce fanshia na zukubali kasi enfurga enfurzi fanchia ngapo so fanchia yonde namna baba ule parfait de nabi wa kwa konsole hata wenku huizi ezinji za fanchia na zikubali yele zinda zi iza tufanchia rikubali boka naam etinu wenje kwa bizi fanchia shau habe so fanchia ya lazima rike rike da kurno kana ujo rike rama msetu wa mafiti ulewa ya mkomori leo ngutwa ngutole ale mkomori kutwa yashimo njeni mkomori kutwa bila rama njema mkomori kutwa sharma sante njema Garumbo duwa kama kwa benze zike biyono kipe kama kwa benze pia insha Allah taala izo nizo biwa rumbao Shamru dhalimu Mru dhalimu kana ujua ya nko wizara Ngari nkwe raisi Ngari nkwe raisi wa hedola Matomema na hikma Nisi wa mjeli atungwe madhoma na wajuka na imani neti E kama kwa benze Banuba isho ndabika mina niambi neti ya timrenge Baisho flani baisho ndomu hatu kangena niambi neti ya timrenge Na rengi wajuka na imani neti Maraba miji ya San Shafi ha mwiso mesaji ndini wajua besho wa Komori ili rujua uzia ili satu hino Habade mesaji besho wa Komori lukana wa Komori wa Komori kwa tuna bezu ya nungo wa Komori wana bezu wa duha wa lewe zinzaya
السلام عليكم ورحمة الله.